Wachimbaji hao wanasema mgodi huo wamevumbua wenyewe na wamekeza fedha nyingi kwa miaka 10 na hawako tayari kuondolewa ili mgodi huo wapewe raia wa kigeni. Nimezaliwa katika familia ya kiumaskini na mimi nijikomboe. Leo hii nimeyapata madini naambiwa nitoke Busuruangiri. Kwa nini nafanywa hivyo mimi? Kwa nini mimi nifanywa hivyo mimi? Namuomba mama kama mama na mimi ni mwanamke mwenzi aniangalie kwa jicho la pili. Nimeuza kuku, nimeuza mbuzi nyumbani, nimefika kila kitu. Sasa ndo nimefikia sasa patamu na mimi. Leo hii nakuja kuambia nifanywe tathmini. Lakini hao wasimamizi wa rashi wakatuzunguka wakapata leseni. Leseni yao inawaruhusu ichimbe na wachimbaji wadogo wadogo. Leo wamekuja na sentensi za kwamba wamepata mwekezaji ili mgodi tupishe, mgodi watusamini. Samini yao hatujui kwamba wataanzia shingapi au wana utaalamu gani. Lakini pia kwa sheria za madini inasema kwamba mgodi wa wachimbaji wadogo wadogo wenye leseni ya kawaida hairuhusiwi kuchimbwa na mgeni, isipokuwa labda mawasiliano ya technical support ambayo ni msaada wa kiufundi. Sasa ule msaada wa kiufundi ndio unataka kusababisha Watanzania hawa watolewe kwenye eneo hili. Mimi kama mwenyekiti naiomba serikali, namuomba mama awatazame Watanzania hii hawa, maana wanataka wajikomboe na maisha yao. Wamiliki wa ardhi na mashamba katika mgodi huo wanasema hawajalipwa fidia ya mashamba yao, wakiomba Wizara ya Madini pamoja na Wizara ya Ardhi kuingilia kati mgogoro unaoendelea. Sikubaliani kabisa mama, usikilize sauti yangu. Hawa wachimbaji wanalipa mrahaba ya serikali vizuri na wanaendelea na kazi zao. Nataka mama tusaidie na hawa watu, tumetoka mbali. Kuna watu wengine wameuza nyumba zao. Kuna watu wengine wana miaka mengi wanashughulikia hapa. Wamepata kidogo sasa hivi Mungu anawasaidia. Wanatolewa kama mbwa. Ati wapishe. Wapishe waende wapi wakati wanalipa mihalaba ya serikali? Naomba mama usikilize kilio hiki cha watu. Na kinachotushangaza tuko hapa tunatafuti tangu 2017 mpaka leo 2026. Lakini tumekuja kupata uzuio wa kuambiwa tuondoke tarehe 27 mwezi wa 3 26, na wanaotuambia tuondoke ni wamiliki wa leseni wamiliki wa leseni wa kikundi cha Isunda. Wanadai leseni hii wameshauza na wamemuuzia Mchina, mwekezaji wa kigeni ambaye ni Mchina. Tunasikitika sana, tunashangaa uwekezaji ulioko hapa ni mkubwa. Ni mkubwa kiasi gani ulichofana? Hatuwezi nchi yetu tunakuja kutolewa na watu wakuja ni wageni. Tunamuomba sana Mheshimiwa Mama Samia aangalie kilio chetu wachimbaji wake. Vijana mgodi umeajiri takriban watu 2000 walioko hapa kwa ajili ya uchimbaji. Leo unawatoa wanaenda wapi? Leo unawapa ajira gani? Wamejiajiri. Mheshimiwa Rais pamoja na safu yako lisimamie hili sana kwa kina. Alipotafutwa kwa njia ya simu ya mkononi mmiliki wa leseni hiyo kujibu madai ya wachimbaji, mmiliki huyo alimtaka mwandishi kuwasiliana na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Wizara ya Madini kupata ufafanuzi wa mgogoro huo. Nenda kaulize ofisi ya madini kwa sababu hiyo ni habari ya madini ambayo iko Wizara ya Madini. Ndio. Majibu yako huko. Kwa hiyo lina ukweli wowote? Wewe nimekwambia nenda kaulize madini kwamba wachimbaji wanalalamika wataka watolewe kwa sababu gani? Kaulize, majibu yako madini. Kama ni swala la ardhi, nenda halmashauri kaulize kwa nini. Ndio. Kwa hiyo hii hatua mnaona ni sahihi kuondoa watu ambao wapo wamewekeza fedha kwa muda mrefu? Nenda kaulize bunge kwa sababu bunge ndio inatunga kanuni na taratibu za nchi. Ndio. Kutoka katika mgodi huu wa Busuruangiri hapa Kakola mkoani Shinyanga, Basil Elias, ITV.